demokrasia pia. Waziri akitakakuja ni sawa pia, tutaonana kwa sababu mimi najua nimekita mizizi. Akiwa tayari aje pia tutaonana kwenye nomination kwa sababu sisi tuko tayari. Kwanza tulikuwa na mambo ya ukulima, pili tukawa na mambo ya masomo, tatu tukawa na mambo ya afya, kwa mfano mumeona vile hospitali zetu zipo. Tukawa na mambo ya ile diversity, yani usawa, kwa sababu Trans Nzoia ni Kenya ndogo. Tukawa na mambo ya teknolojia, tukawa na mambo pia ya ajira na kadhalika. Muhimu kabisa tukawa na mambo ya kutokuwa na ile kupewa rushwa. Leo hii mumeona vile hii serikali inavyoendeshwa. Kumekuwa na mambo mengi sana ya kupewa rushwa. Corruption is the biggest cancer that we've had in this county.